Governor host. All protocol observed. Habari zenu. Mimi nina furaha sana kushuhudia Kenya mpya leo. Nina amani sana na tumaini kubwa sana. Baba ndo atatufikisha ile mahali tunataka. Manake tuliona kitambo. Juzi tukiwa na halfa moja na mheshimiwa Governor Waiguru, kuna jambo nimesema, sisi watu wa Northeastern ni wafugaji na tuko na ngamia. Nikakumbusha watu wetu ngamia zile zetu haiwezi kuingia kwenye wheelbarrow, haitoshei. Eh? Manake niliona hati haitoshei kweli. Hata mimi mkiniona vile nimejajaa, siwezi kuingia kwenye wheelbarrow. Kwa hivyo watu wa Nakuru, msidanganywe kwamba wheelbarrow sio maisha. Maisha ni watoto wetu, ni elimu ile watapata, na kwa muhimu sana ni amani ile tutapata. Na sasa hivi tumejivunia amani kutokea handshake. Kwa hivyo baba, tutatembea na wewe hii safari. Na tunakuombea Mwenyezi Mungu akupatie afya, maana yake tunajua State House tunaenda. Asante sana mheshimiwa.